Unajua hizi nyumba za kupanga zina shida hizi wewe? Mimi nakwambiaje, mwaka huu mimi lazima nijenge nyumba yangu. Nyumba za kupanga zina shida sana. Ya kuelewa unamaanisha nini? Unajua nini? Uh-huh. Yule mpangaji mwenzangu chumba cha pili pale, yule nani? Mama Kinibu yule. Yule kile chumba cha pili kutoka chumba changu hapa, kile chumba kinachofuata. Yule ndio kubwa wote. Yule. Yuzikati. Sikaibiwa bwana sufuria lake la ubwabwa. Sufuria lake la ubwabwa limeibiwa. Ananiambia eti mimi ndo nimemuibia sufuria lake la ubwabwa. Mimi nimemuibia. Sizalidisha hiyo. Yaani wewe mwizi wa ubwabwa. Yaani mimi. Eti mimi mwizi nimemuibia sufuria lake la ubwabwa. Unaona bwana? Mimi nitaibaje ubwabwa ambao yani hata chumvi hauna. Chumvi nyenye kwa mbali. Yaani hata nazi hauna. Mimi nitaibaje? Nitaibaje mimi? Nitaibaje ubwabwa kama huo mimi? Hebu subiri kwanza bwana. Asa wewe unajuaje kama ubwabwa hauna chumvi? Hauna sijui nazi. Kama kwa uruja uiba wewe mwanangu. Wewe mwizi mwanangu. Wewe mwizi. Mwizi vipi sasa? Mimi nakukataa. Wewe mwizi, umeiba kwa wewe. Umejuaje ubwabwa kama una mafuta? Sasa mbona unaingilia maisha ya watu bwana? Sasa maisha ya watu. Hapa town kila mtu ana maisha yake bwana. Jikatae bwana. Maisha gani bwana wewe mwizi?